Ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya, mimi na president wa ghetto Calvin Gaucho tumerisk 90%, tumerisk. Na ikifika mkutano kama hiyo, unaona sasa official, wale wanajiita official wanakaa VIP, wanachukua opportunity ya kuanza kutunyanyasa. Na huwa anasema ya kwamba venye president Gaucho amesema ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga si mbaya, lakini wale watu ambao wanamzingira, wale wabunge, MCA, governor, senator, women rep, ndio wabaya. Ukiangalia ile mkutano ya jana, wale vijana hatujui walitoka wapi. Sisi na president Gaucho ndio inafaa tukae VIP, hata sisi tujihisi kweli tunapigania baba, na tukifika kwa mkutano yake tunatambulika. Atufai tuwekwe huko, wananchi wananuka jasho na pia sisi tunanukia huko jasho. Na ilihali pale tunasukuma hii gurudumu. Ukiangalia watu wenye wamefanya Raila Amolo Odinga kufufuka kisiasa ni Bunge la Mwananchi. Pale tunapiga kelele. Jivanjaki na President Gaucho akiongea pale Jivanji, mimi niko Jakarani. Na unaona kila every day, every month Gaucho ako ndani, mimi sasa imekuwa mtindo, ameniposti, nimepigwa risasi, nimekufa. Hata familia yangu haina amani. Na ikifika mkutano kama hizo, lazima tupewe jukumu ya kuwa mbele. Venye President Gaucho amesema kwamba kuna baadhi ya wabunge wanacheza na Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia mimi jana nilisema ya kwamba it is the time, hii ni time ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuchunga wale wabunge ambao wanafanya nao biashara, aweke kando. Atembee na ile timu iko serious na yeye. Atembee na ile timu ambayo iko tayari kukufa. Mimi kama Okanga nilisema ya kwamba hata kama ni kukufa niko tayari. Kwa sababu gani? Juu ya Raila Amolo Odinga. Ukiangalia hizi mikutano mbili zimepita, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe amechukua responsibility ya kutuita. Na akisha tuita, wanaleta maguni ati vijana. Jana nilikuwa na expect mimi na Gaucho ndio viongozi wa vijana. Lakini tuliona from nowhere, watu wamebeba uniform, watu wamevalishwa kofia, ati sasa hao ndio jeshi ya baba. Tunataka tuambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Kenya mzima inajua Okanga na president wa ghetto Calvin Gaucho. Kenya mzima wanajua, hata mimi ni mara mingi wananipigia simu, tutakuua. Juzi kuna mbunge alinipigia simu kutoka Nyanza, ananiambia Okanga ni mjinga kiwango gani, kuja nikupeleke kwa Ruto akupee pesa mingi sana, uachane na huyu mzee hata kusaidia. Na jana nilimuona kwa hiyo mkutano. Kwa hivyo vitu ambazo zinaendelea katika ODM saa hii ama katika chama ya Azimio sio vitu mzuri. Na kama wanaleta shida, sisi tutaleta shida na pia sisi tutafanya uamuzi wetu. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunapigania Raila Amolo Odinga. Ikifika mahali, mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pengine ameweka mkati yetu kwa meza. Lakini kwa sababu kuna watu hapa wako na katu huko, wanakata. Lazima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akae chini, na ndio uliona kwamba pale kwa mkutano tunatoa pesa yetu kwa mfuko. Tunaenda mkutano. Ile hali ya watu wenye walikuwa pale Kamkunji walipewa pesa, walipandishwa magari, hata sisi maji ya kukunywa tunapata, atupati maji ya kukunywa. Tunaambia chama ya Azimio ama Raila Amolo Odinga, sisi hatujakataa hiyo kikundi, lakini hiyo kikundi haiwezi kutupanga kwa mikutano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii haiwezekani. Wenye tu president wa ghetto amesema sisi ndio tunawapanga, walikuwa wapi hiyo muda yote? Tumeenda mikutano hii ni ya nne. Hizo mikutano tatu walikuwa wapi? Kamkunji tulienda mara mbili. Tumeenda mpaka Mombasa. Tumeenda mpaka huyu Gaucho ameenda mpaka Mombasa. Ameenda Migori. Ameenda Migori. Ameenda Mobei. Ameenda Murang'a. Ameenda Murang'a. Ameenda mpaka Kakamega mpaka Busia. Hii vikundi inajiita vijana wa makofia walikuwa wapi? Ama wabunge ambao wametengeneza hizo maguni ya vijana walikuwa wapi? Tunaambia wabunge wale wakaazimio waache kucheza na jina Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ameshajua kuna watu wanapenda Raila Amolo Odinga nje ya Kenya. Sasa wanawatumianga pesa, alafu wanatoa kidogo, wanafanya shughuli zao. Kama kuna watu wange benefit zaidi 90% ni Bunge la Mwananchi. President wa Bunge la Mwananchi nafaa kuwe kwa mshahara. Mimi kama Okanga, hata watu walishtuka wakati nini ilifanyika, hii vitu election ikiisha wanapatiana mtu nomination. Hii wanapatiana MCA, nominated MCA. Gaucho ndiye angekuwa mshahara wa mbele, alafu Okanga akuwa hapo. Lakini wamefanya nomination, mimi sijapata kitu yoyote.
Gaucho achapata kitu yoyote, tunaambia watu wa ODM ama nyumba ya Azimio lazima ikae chini jipange. Na kama yezi jipanga, sasa hapa ndio anaangalia kiongozi anaanzia wapi. Mimi na Gaucho hata hatungekuwa tunakaa hapa Soweto. Mimi ni mtu na staili nikae Runda. Lakini kwa sababu uongozi wa ODM ni mbaya, tunakaa tu hapa Soweto. Mtu akipiga risasi inapita kwa mabati na wewe na familia mzima. Tunaambia viongozi wa ODM, tafadhali panga timu yako mzuri. Hatuwezi kuwa tunakuja kwa mikutano na doo zetu na ile hali wabunge wako wanaleta vijana wengine ambao hatujui. Sisi hiyo tumekataa. Tumekataa katakata. Na mimi kama Okanga nimesema ya kwamba tafadhali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tufocus mbele. Hawa watu wanafanya na wewe biashara, kata. Hawa wako hapa kudili na Bunge la Mwananchi, wameshajua ni nini wanataka, so wako hapo kukata. Hawako hapo kwa sababu kitu ingine, waka hapo wakate Gaucho na wakate mimi. Hao vijana uliwaona kwa podium, kuna uwezekano wametumwa pengine na serikali. Juu hii ni siasa inapigwa, ndio waonekana hapo mbele, ndio sisi na Gaucho tusiongee. Lakini hata si lazima tuongee kwa hiyo podium. Mimi nimejulikana kabla sijapanda kwa podium ya Raila Amolo Odinga. President wa Geto amejulikana before apande kwa podium ya Raila Amolo Odinga. Ni wakituonyesha ujinga, tutazidi tu kuita press huku chini. Tutawaachia hiyo mikutano yao waende, na sisi tuko na press. Tutakuwa napiga tu press. Na hatuwezi hama kwa Raila Amolo Odinga. Wanatafuta tu wame ndio wakuje na porojo ati sisi tulikuwa tu tunataka pesa. Mimi ningetaka pesa ningekuwa UDA. Lakini sina haja na pesa. Niko haja na mwananchi akue maisha mazuri. Okay, okay. Wanabunge muko? Kwa majina ni Calvin Sokoth, mimi ndio Ghetto President. Baba au vijana wana shida na vijana. Lakini baba, hatutaki conmanship ambayo imekuwa ndani ya ODM. Every election vikundi inaanzishwa. Wasichana wetu ambao wanapigania party, ikifika wakati ya nomination, tunaona mademu warembo. Hii party yetu, ikifika wakati wa nomination, kikundi naungwa, wale tayari wasea make, wengine wanafanya na magovernors, tu wanakuja kuongoza vijana. Namaliza nikisema hivi, wacha vijana wa chini waongozwe na vijana wa chini.